Karibu tena kwenye awamu ya pili, jirani yangu ni nani, makala jamii yetu. Awamu ya kwanza sehemu hii ya pili, tumesikia jinsi vijana hawa wawili wanavyopitia hali ngumu baada ya baba yao kuoa mke mwingine kufuatia kifo cha mama yao mzazi. Kando na hilo, kwake Monica ambaye ndiye mwanzilishi wa kikundi cha Hope for Her, anaweza vipi kufanya haya? Je, mumewe anamuunga mkono? Tukianzia, pengine ingekuwa ngumu yeye kuelewa juu anashindwa ni nini, yani ilikuwa ngumu kuelewa, lakini wakati tuliendelea na naona maisha ya watu inabadilika na watu wame appreciate chenye nafanya, so hata yeye alikuja akaitikia. So wakati mwingine hata nitamwambia tunapeleka chakula mahali fulani, si hata tuweke gari mafuta tuende, unaona hata yeye ananipeleka. So with the time amekuja ameitikia na amekuwa a great support. Juu kama hani support siwezi weza kufanya, saa zingine tunaenda mahali tuchelewe, lakini yeye ameweza kuelewa, so ananipa ile pia mimi kuendelea. Ya na pia watoto wangu pia tumekuwa nao na pia najaribu kuwafunza mambo ya share with the less fortunate as young as they are. Na ni vizuri pia kama wazazi tulee watoto wetu hivyo. Wasikue na ile moyo tu ya kujipenda, waweze kuishi maisha yao pia kwa kuishi kwa watu wengine. Ili kuweza kumsaidia mtu, mkishasikia habari yake, mnafanya kwanza utafiti kuhakikisha kwamba zile habari ambazo mmezipata ni sahihi ama vipi? Manake wakati tunaoishi sasa kuna udanganyifu mwingi. Yeah, huwa tunaenda tuna visit like twice ndio tujue sasa situation kwa ground, ndio sasa tunajua the next step tuta help aje. Najua kwamba kuna misaada ile ambayo kama tulivyokuwa pale kwa kina Salome na ndugu yake Sami. Sami amerudi shule, mmejaribu kumpa kumuunganisha akapata ufadhili wa kimasomo. Salome pia mkamsaidia, mama yule ambaye tulikuwa kwake pia mkajaribu kumsaidia hapa tulipo kwenye hili boma pia. Pia vile vile mmejaribu pia kusaidia. Lakini vipi je, mnaweza vipi kufanya haya yote nyinyi kama kikundi cha Hope for Her? Okay, tumeungana kama group of friends huwa wanajitolea pesa. Alafu pia kuna organizations, tuseme kama mini social services where Monica huwa na work at some point wametusaidia. Pia kuna department ya gender pia wametusaidia na sanitary towels, kwa sababu tume notice pia kuna watu wenye hawawezi afford even sanitary towels. Yeah, basically pia tunaweka kwa media, tuko na page ya Facebook, kuna watu wanaona huko nje alafu wanachanga. Page ya Facebook ni gani? Inajiita Hope for Her Ministry. Tumesikia yale ambayo kikundi cha Hope for Her kinachofanya, lakini pia na wewe pengine labda ulikuwa chini, ulikuwa mdhaifu, haukuwa na nguvu, ukatiwa nguvu, kashikwa mkono ili kwamba uinuke, usimame na utembee kwa miguu yako miwili. Tafadhali pia inuka, jitie nguvu. Hakuna aliye mnyonge, eh? Hakuna aliye mnyonge. Bora umepata yule kukusaidia na kukushika mkono, kukuonyesha njia. Jitie nguvu, tembea katika hiyo njia. Inasikitisha kwamba kuna wale wengine ambao wakisaidiwa, basi ni kulala tu, hataki kufanya kazi. Neno la Mungu lasema asiyefanya kazi na asile. Kama utaki kufanya kazi, basi pia kula, sahau. Ukipata msaada kama hivyo ambavyo umesaidiwa, unafaa pia mwenyewe pia kujitia shime na kujifunga kibwebwe kufanya kazi, kujipatia riziki. Mama Shiko, utasema vipi kuhusiana na hiki kikundi cha Hope for Her? Utasema namna gani? Ningesema Mungu awabariki na azidi kuwaweka. Mungu awabariki sana, ni penye wamenitoa. Juu kama siyo Mungu aliingia katikati ya Monica, singefika mahali penye niko. Kuna kile ambacho umejifunza kutokana na yale ambayo yamefanyika maishani mwako? Nimejifunza vitu mingi na pia maisha imenifunza vitu mingi kwanza yani nipate mtoto. Nikikuwa msichana sikuwa nasikia maneno na hata baba alikuwa ananiambia ama nikiambiwa na mama wakubwa sikuwa nasikia, lakini sasa hivi nimepata huyu mtoto nimejifunza vitu mingi. Zamani sikuwa hata naweza kwenda hizo kazi. Hizo kazi nilikuwa na kama tu nita ujinga. Lakini sasa hivi nilipata mtoto nimejua hadi ku work hard kwa maisha hivyo.
Mnapoenda pale kwenye ile ofisi ama pale kwenye Hope for Her, mahali ambapo wako, zaidi ya tu ile msaada wanapatia, kuna kitu maybe unasaidika zaidi mbali na kumjua Mungu, labda pengine sijui kama wanawapa maongeo ya kuwasaidia kujisimamia kimaisha, ama tu ni msaada wawape hizo chakula na nini kisha uende zako nyumbani ujue kwamba baada ya wiki moja nitarudi tena? Wanatusaidia na kila kitu hadi kimawazo. Zamani nilikuwa na depression, lakini sasa sina, nimetumia madawa hivyo. Tulianza kuenda huko hivyo, at least wakina Monika wanatufunza kuhusu Mungu, wanatufunza yani nini, usijichukie na usijibebe ndogo hivyo. Usijibebe usichukue bei rahisi. Kwa wanaume. Sasa huko kuna kwanga baka na wasichana wengine wadogo wenye wana watoto. Sasa Monika anawafunzanga, anawaambia hawa masponsor nini, usikuwe na hawa masponsor, wanakutumia tu alafu wako na mabibi zao alafu watakuachanisha. Sasa hata ukikuwa msichana ukiambiwa hivyo usikii, lakini ukipata mtoto ndio unajua. Hapa mahali mnapoishi, je, unadhani kwamba wasichana wengi wanapitia changamoto kama hiyo kwa sababu wewe unaishi hii eneo na ukapata mtoto? Labda ni changamoto ambayo wengi wa wasichana kwenye hili eneo ambalo unaishi wanapitia hiyo hali? Wengi wameacha shule. Wote ukienda kwa barabara tu utawaona. Wengi wameacha shule, kama wengine ilikuwa ingia form 1, wengine wenye walikuwa ingia form 1. Wanashindanga tu na vijana wa pale. Sasa wengi nini? Wengi wa hii area hawataki kusoma, hawataki kunini, kusikia maneno yenye unawaambia. Hata mimi nikikuwa msichana kabla bado sijapata huyu, ulikuwa unaambia, unaona tu kama unaambia maujinga. Unasema tu amalize nini, uende. Lakini sasa nyenye utapata huyo mtoto ndio utajua maisha vinakaa huku nje. Nataka uongee na wasichana wenzako ambao wanakusikia pale, ambao wakiambiwa maneno wanafikia unaona kwamba ni ujinga, acha aongee, inaingilia sikio la kulia natokea sikio la kushoto. Hivyo ndivyo wanavyosema kwamba amalize niende zangu. Utampasha ujumbe gani? Mimi ningeambia wasichana wanyaona watoto na wanasoma bado. Hata mimi nilikuwa naambiwa na watu, sister yangu alikuwa ananiambia niko na sita mkubwa. Sasa alikuwa ananielezea na niambia vile maisha huku nje ni ngumu, na hata bwanake alikuwa ananiambia, singine baba ananiambia kabla bado sijapata mtoto, lakini sikuwa nasikia. Sasa mimi ningeambia tu hata wasichana wengine wenye wako huko nyumbani, kama wanyaona watoto na wame nini, wako shule, wamefaulu kusoma, nini, Mungu awasaidie wasome tu mpaka wamalize, na wasidanganywe na hao vijana. Hao vijana wanadanganya tu mtu alafu wanakupatia mimba wanakuacha, kama mimi vile nilifanyiwa. Sasa ningependa tukwambia aje hao wasichana wasidanganywe, hata kama nina pesa, afadhali uende ujifanyie kazi yako, kama vile tunaambiwa na kina Monika, ufanye kazi yako ujipatie, upate hizo pesa zako. Utasikia vizuri ukikula pesa zako kushinda hizo zenye unapewa. Hizo pesa zenye unapewa unatumia vibaya kushinda zenye umejifanyia kazi. Sasa ningeambia tu hao wasichana, msikize wazazi Kenya wanasema, mnamsinini, msidanganye na wao vijana, hakuna mali watawapeleka. Kwanza wa vijana wa sahii hawataki kuoa. Sasa ningewaambia tu hivyo. Ukipata nafasi ya kwenda college, ungetaka kwenda? Na je, ushaifikiria kwamba ningetaka kwenda kusoma kitu gani? Ningepata nafasi ya kwenda college, ningeenda, ninapenda hata kurudi shule. Niende nisome, at least nipate kazi nisaidie mtoto wangu. Nilikuwa napenda kusomea nini chef. Sasa niende shule, nirudi shule yani. Mtoto akikuwa kwa mkubwa kama mwaka moja, niende nimwache huko kwa dadangu alafu nirudi shule. Niende shule nisome, at least niweze kuprovidea mtoto, niache kufanya kazi za chini chini. Kuna mtu atasema kwamba hiyo kutoa ni wale ambao wako naye bana. Mimi sina kitu. Mimi natoa nini? Naweza sema kutoa ni moyo. Kitu ya kwanza kutoa ni moyo. Saa zingine unapatanga hata wewe pia kuna need case lakini hauna. Si ati sisi ni mali tuko nayo ama ni nini, lakini the first thing uko na hiyo moyo. So pia Mungu anaona kabisa uko na hiyo nini, unataka kutoa. Na anakuletea watu tu, unapata tu uko na case pengine hata wewe hauna hiyo pesa, lakini anakuletea other people. Juu anaona the first thing uko na moyo. So mtu asiseme ati sitatoa, kutoa lazima nikuwe na pesa, kwa nini nitoe na mimi pia niko na shida zangu. Kutoa lazima kwanza kuwe na hiyo moyo ya kutoa. Na I guess maisha ni all about that. Kujua tukisema tu tunaishi juu yetu,
sidhani maisha itakuwa kamilifu, lakini hata wakati hutakuwa, utakuwa umeguza mioyo ngapi, si mali yenye umekuwa nao, lakini ni watu wangapi umeguza mioyo yao. Kama venye tumeongea, nikaona huyu mama amelia, yani nimeona kumbe kuna kitu nafanya, kama ni blender tu, lakini imeweza kumbadilishia maisha yake. Si ati ni pesa mingi, so si ati unapata pengine kuna wale wako na pesa mingi na hawatoi, so ni moyo, na yule mwenye ako chini ndio anataka ku so naimiza tu kila mtu akue na tungekuwa wote tunatoa, I guess the country would be a better place. Na tungekuwa na hii kesi za maskini na dunia nzima ingekuwa a better place. Yes, na mtu akitaka kuwapata ama atakushirikiana na nyinyi kuweza kufikia wengine, atawapata vipi? Okay, so kwa Facebook, I mean, tuko na page yetu yenye ni Hope for Her Ministry, na pia kwa page yangu sasa Monica Shiko, Monica ya CA na Shiko ya CIKU. Monica Shiko, hapo pia naweka stories zangu. Everything yenye nafanya lazima ikuwe kwa page yangu. Na pia hapo namba yangu utaipata tu kwa hiyo page. Kama tulivyoona siku ya leo, kunazo panda shuka si haba katika maisha ambazo watu wanazipitia. Mungu amekujalia, kakupa heri. Kumbuka kutoa si lazima uwe navyo vingi, lakini kile unachokitoa kwa moyo wa kupenda ndicho ambacho Mungu anakithamini. Shime nimekutia tafakari hilo kwamba je, umefikiria kuweka tabasamu kwenye uso wa yule ambaye anahitaji usaidizi wako? Ena Eliluseno, Jamii Yetu, kutoka kati mwa jiji la Nakuru. Hadi juma lijalo, kwa heri.